Wakati Yesu alipobakwa baba alisema wanangu sitowaacha yatima nitawaagizia Roho Mtakatifu naye atakuwa kiongozi kwenu. Wakati Yesu alipobakwa baba alisema wanangu sitowaacha yatima nitawaagizia Roho Mtakatifu naye atakuwa nuru kwenu. Yeye utuepusha katika njia za giza. Yeye utuepusha kati mitego ya shetani. Yeye utuepusha katika njia za giza. Fitina kati yetu mtengano na magombano. Chuki fitina kati yetu mtengano na magombano.